sema tu ukweli. Huyu msichana hawezi kuwa ni wazimu, akuje hapa aniambie mpaka mko na mtoto moja, niambie tu ukweli. Unamjuaje? Anasema uongo. Hakuna mali ni mko na mtoto na yeye, anasema uongo. Watoto wangu ni uongo. Hapana. Hata wewe sasa sikuamini. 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 Nasema ukweli, nasema ukweli, siwezi kudanganya mwangamu. Hiyo miaka yote tumekaa na wewe si unanijua. Unaweza hapa wewe huna mtoto na huyu msichana. Ulikuwa unampea pesa. Si umesema hivyo. Ni wangapi wanapitanga hapo? Unawapeanga wote ama huyu ulimchagua kwa nini? Wewe ni na mtoto gani unasema niko na yeye na wewe? Una mtoto mgani una wewe? Unataka sisi tuende shule. Unataka saizi tuende shule tukaende huyo mtoto. Kwa nini unadanganya? Kwani yako na alama inafanana na mimi? Tuende hadi saizi na huyu mwenye unaita bibi yake aone manguo zako bado ziko kwangu. Unamuita bibi yangu, ni bibi yangu. Huyu nimemtolea mahali. Shauri yako. Hiyo ni shauri yenu juu hata mimi ulikuwa ende unitolee mahari. Sasa hiyo mimi si shida yangu. Grace nikuulize. Huyu anang'ang'ana kusema akujua alikuwa anakupeleka kwao nyumbani. Ndio, alikuwa anipeleke kwao nyumbani. Washo, huyo wazazi wake wako? Wazazi wa mzee wako. Unataka kusema unakumbuka kuna wakati nilikuuliza nguo yako fulani? Bona nikakuuliza kwa nini huleti nioshe? Ukaniambia umejioshea. Tangu siku gani ushawahi jioshea hata socks? Kumbe uliweka bibi mwingine huko. Hapana, hapana, mimi sikukwambia ati nimejioshea. Nikwambia nimeiacha kazini. Na inafanya kazini, haijaoshwa, hujaniletea. Kumbe uko na maneno yako. Mama Mwangi, achana na huyu msichana. Huyu msichana anakuja tu kutuharibia maisha yetu. Eti kuharibia maisha? Hakuna maisha yenye nayo haribu. Najaribu kutengeneza mtoto wangu. Sasa mimi niko na swali hapa. Wewe baba Mwangi, ukikuwa huku hivi tao, penye uko na kazi yako, uko nyumba yako, uko na kanyumba ama unalalanga kwa kazi ama uko na unafanyanga aje ukiwa tao? Nina kanyumba nimekomboa. Na hapo ndio ninakaa. Ikifika weekend mimi naenda nyumbani. Bibi yako anza kudanganya ati unakaa ikifika weekend. Si unakujanga kwangu ndio una yangu anajua nyumba yangu. Ushaikuja huko tao? Tumeshatembea na ushaikuja? Isikatai. Lakini hata mimi kuna mambo nataka kukuchunguza. Umekuja mara kadhaa, kitu haikuwa hapo mbeleni. Umeanza ukitoka nyumbani unabeba kuku zangu. Mara unaniambia nikupakie viazi. Mara ni mahindi. Unapelekanga wapi? Hizo kuku, kuna mtu alikuwa ananiambia nimuuzie. Kuku hiyo unauza, unauza wapi na unaniletanga na mtoto? Hebu acha uongo. Ati unauza. Kosa customer. Tukienda kwako tutaona kuku yangu. Hebu nikwambie maadhe, kwanza zile viazi ulimpakia last week bado hata saizi ziko kwa nyumba. Tunaweza enda nikuprovie. Mbona unakuja hapa kudanganya? So analetanga, anachukua vitu nyumbani anakuletea kwako mkule. Ananileteanga. Ah. Na wewe mbona unachukuanga vitu ukijua ati si. Nitakachukua aje? Mimi sijui kama bado mko na bibi yako. Unaniambia ni mama yako anakupatia ili uniletee.